it's happening once again, 14th and 15th February. It's gonna be damn Naivasha. It's Naivasha Love Festival. Kosa Jilaumu, we out, man. 2020 Love Festival Naivasha tunakuja tunafanya kama kawa mtai na grow back ucheke na kwambia Kimani hapo charity Samsawela inashipai like resort wasi wote wa county government pia wako ndani kosa ucheke hiyo Naivasha one more time MC Panganga mkali ndani ya Love Fest 2020 mazee usikose.